Serikali hutumia matrilioni ya shilingi kila mwaka katika kutoa huduma kwa jamii. Huduma hizi zinaweza kuwa ujenzi wa barabara katika masuala ya miundombinu au shule au kliniki. Kwa hiyo jamii inapaswa kufahamu na kushiriki katika mipango ya matumizi ya hizi fedha za umma, usimamizi wa matumizi yake na pia ufuatiliaji wa utendaji, ufanisi na kadhalika. Police Forum, mtandao wa asasi za kiraia yenye wanachama 106 ambao wamejumuika kwa pamoja kufanya uchechemuzi katika masuala ya utawala bora na wajibikaji, hasa wamejikita katika fedha za umma. Mwaka 2008, shirika la Police Forum lilianzisha ufuatiliaji wa uwajibikaji kwa jamii, Social Accountability Monitoring au SAM, wakishirikiana na mitandao ya kiraia. Lengo lilikuwa kuwezesha jamii na taasisi za kiraia kuweza kufuatilia ufanisi wa huduma zinazotolewa na serikali kwa jamii na wajibikaji wa serikali kwa jamii. Tumekuwa katika miaka ya nyuma tukifuatilia uwajibikaji haswa katika ngazi ya taifa, yani serikali kuu. Lakini tukaona tunapofanya kazi zetu tunawaacha mbali wanachama wetu wa mikoani, na wao wanafanya zaidi kazi zao katika ngazi ya halmashauri. Ndipo tukaamua tuanzishe programu hii kusaidia wanachama walioko mikoani nao waweze kujengewa uwezo katika kufuatilia uwajibikaji. Ndio tukaanza kwa kuwafundisha kuhusu social accountability monitoring ama SAM. Tukaamua katika mkakati wetu tuwe tunawajengea uwezo japo asasi mbili kwa mwaka. Kwa tunaingia katika utaratibu wa makubaliano wa kufanya kazi pamoja kwa miaka miwili, na miaka miwili hiyo ikiisha, tunachukulia kwamba watakuwa tayari wameshapata uwezo wa kufanya ufuatiliaji wa uwajibikaji wenyewe bila msaada wetu. Wilaya ya Ileje mkoani Mbeya ni moja wilaya inonufaika na SAM. Vijiji vya Chabu na Shinji ndani ya wilaya hiyo imekabiliwa na tatizo la kutokuwa na huduma za afya. Wagonjwa na wanaotaka huduma za afya wanalazimika kuvuka mpaka na kwenda Malawi kufuata huduma hizo. Toka mimi nimehamia hapa Chabu, ni matatizo tu, tunapata shida sana. Zamani wakati sisi tunafika hapa tukiwa wajawazito, huwa tunaenda kupima ujauzito nani katika hospitali ya Bupigo. Sasa ukifika wakati wa kujifungua, Bupigu ni mbali sana. Wengine tulikuwa tunajifungulia nyumbani, wengine wanaenda Malawi. Sasa kipindi kile Malawi walikuwa watu nyanyasi, lakini kwa muda huu tunapata shida. Ukienda saa hizi Malawi wanasema, Watanzania wenyewe hospitali zenu mnakimbia kwa sababu mnatoa hera. Mnafuata huku kwa sababu hospitali za huku ni bure. Sasa hivi wenzetu wa Malawi imeonekana kwamba idadi ya kijiji chetu ndio kinapeleka wagonjwa wengi Malawi. Kwa wanatuwekea alama kwenye zile nani zao, kadi zao. Sasa kiwekea alama kama ni Mtanzania wakiandika TZ, hata ikuposti kwenda Chitipa, na maana huduma utapata huduma hafifu. Kwa sababu najua kwamba huyu ni Mtanzania. Kwa anakuwa hana haja sana na sisi kuhudumia. Kutokana na upande wa afya, kwa kweli tunapata shida, kwa sababu mtu kama kifuku hiki kutoka Shinji mpaka Mbebe umbali ni kilomita 6, na hizi huduma zote tulikuwa tunapata kipindi kile tunapata Isoko, labda sehemu jirani za Mbozi Vwawa. Hasa mpaka sasa hivi ninavyoongea, hizi huduma za karibu ndio tumeanza kupata kijiji jirani kata yetu ya Mbebe, ndio tunakopatia huduma. Kwa kweli mpaka sasa ninavyoongea hakuna huduma yoyote ya karibu kama kijijini hapa, bado haijakuwepo. Mfano mama amezidiwa, kutoka naye hapa kumpeleka hadi Malawi au kutoka naye hapa kumpeleka hadi Bupigu, kwa kweli pana distance kutoka hapa kwenda kufika Bupigu au kutoka hapa kwenda hadi Malawi. Na isitoshe utaenda naye Malawi moja kule Malawi huru, kwa sababu sisi ni Watanzania, na ilifika muda akatuambia Malawi tusio tunaenda. Kwa huduma tulikuwa tunaipata tunapata kwa shida. Yaani in short tunapata kwa shida. Kwa kilomita 15 kutoka hapo kwenda hadi Bupigu, na usafiri wenyewe ndio hivi. Hakuna usafiri wa chakula, kusema labda mtu akipata tatizo unaweza kutoka naye hapo kwenda kufika naye kwa haraka. Zaidi basikeli
Kama sio basikeli basi tutambeba, kwenda naye hospitali upigu au nani au Malawi. Mfano kifuku. Kifuku mtu unakumejaa. Na inafika muda unakuta bado ile nani ile daraja tunalovuka kwenda kule ngamba halijatengenezwa. Mwaka 2010 katika mkutano wa Police Forum wa mwaka, wanachama Police Forum kama kawaida yao ya kila mwaka huchagua mashirika kutoka kwenye mtandao wake ambayo huingia ubia nayo ili kujengewa uwezo wa kufanya ufuatiliaji wa uwajibikaji kwa jamii yani SAM. Wanachama wa Police Forum katika mwaka huo walichagua Miko baada ya kupata mafunzo ya SAM. Miko lichagua kufanya SAM wilaya ya Ileje katika vijiji vya Chabu na Shinji katika sekta ya afya. Bebe binafsi pamoja na organization yangu yaweza kutusaidia kuweza kufanya ufuatiliaji wa uwajibikaji kwa upande wa mashule ya wilaya Ileje, ambapo tuweza kufanya ufuatiliaji katika sekta ya afya. Na katika ufuatiliaji huo kuna mambo ambayo yalikuwa yamejitokeza kama matatu ya msingi. Swala kubwa la kwanza lilojitokeza ni swala uhaba wa watumishi, ambapo ilionekana wilaya ya Ileje imekuwa ikipata watumishi wachache. Ingawa mahitaji ya watumishi ni makubwa, lakini bado allocation ya watumishi imekuwa ni ndogo. Lakini swala lingeweza kujitokeza ni swala zima la ujenzi wa zahanati, ambapo kulikuwa kuna ujenzi wa nyumba za watumishi zilizogawiwa katika makundi mawili. Jumba moja lipaswa kujengwa na mkandarasi, kwa maana kwamba mkandarasi alikuwa contracted ili ajenge hiyo za hilo jengo, lakini upande wa pili kwa jamii ichangie kuweza kujenga jumba mtumishi moja. Sasa katika utekelezaji tuliofanya ufuatiliaji tukana baada ya mafunzo, tulikuta kwamba lile jengo ambalo limejengwa na mkandarasi halikuwa katika viwango, na tulivyojaribu kufuatilia katika mikataba zile bill of quantity zilionyesha kwamba haikufanywa kama ilivyopaswa. Lakini tulivyokuja kwenda kuangalia nyumba ambayo inajengwa na jamii, kwa kweli imekuwa imejengwa kwa kiwango cha juu zaidi na gharama zake zilikana kuwa chini. Lakini swala lingine ambalo lilikuwa limejitokeza vile vile kwa hiyo sekta ya afya katika zahanati ya Chabu ni swala zima la ujenzi ndio ulikuwa umeshakamilika, lakini zahanati kwa haijafunguliwa. Na tatizo na swala kubwa lililopelekea zahanati sifunguliwe ni usajili. Sasa zahanati imekamilika ujenzi miaka mitano iliyopita, lakini mpaka leo hii haijaweza kufunguliwa. Na sababu kubwa ni kwamba utaratibu wa sera ya nchi inasema kwamba lazima wapate usajili kutoka Wizara ya Afya, na halmashauri ishapeleka maombi halmashauri Wizara ya Afya, lakini mpaka leo hii utekelezaji huo haujaweza kufanyika. Kuna zahanati nyingine tunaweza kuitembelea ya Shinji, nao ilikuwa na uzoefu huo huo. Zahanati haijakamilika, jumba mtumishi haipo, ila zahanati jengo limekamilika, lakini halifanyi kazi kwa sababu bado jumba mtumishi haijakamilika. Timu wafuatiliaji ya SAM kufuatana na misingi ya SAM iliweza kukutana na kamati ya halmashauri ya wilaya Ileje iliweza kutatua haya matatizo. Kumekuwa na changamoto mbili. Changamoto ya kwanza ambayo tumeipata, hatuna watumishi. Lakini ya kubwa zaidi ni kwamba ilionekana miaka ya karibuni kuna watumishi wanaajiriwa kuja Ileje. Wanaweza kuajiriwa watumishi 103 wakaripoti 50. Kwa hiyo nakuta wale 60 wote hawajaripoti. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto ambayo ndio last week tulikuwa tumekaa tukasema tutafute namna ambayo tutaweka na vivutio vya kufanya wafanyakazi waje, lakini pia mtu ambaye hajafika ujue ana information gani, maana kale ana information ambayo ni negative kwa Ileje ndio maana hataki kuja. Dispensary ya Shinji yenyewe kama yenyewe imekamilika. Sasa hivi tuko kwenye swala la mtaalam ambaye atakuwa ni mganga ambaye atakuwa anaishi pale, watumishi kama wawili. Hili jengo kwa sasa hivi limefikia hatua ya umaliziaji. Finishing hasa rangi labda na choo. Lakini kwa ujumla wake kwa jengo nalo limeshakwisha. Tulishapeleka milioni 15 zimefikia mahali pazuri, na sasa hivi ilikuwa tunasubiria tu nguvu za wananchi. Kilichokuwa kinasumbua ni ule uwajibikaji kati ya watendaji pamoja na wananchi. Lakini nyumba inaendelea vizuri. Nadhani tunapokamilisha
mwezi mwaka huu 2011-12 ambayo ni tarehe 30 tulikuwa tumewekeana malengo kwamba zile zote kianzia Chabu, Shinji na zile zingine ambazo kuna zahanati nyingine inaitwa Sheo kule zote zile zimeanza kufanya kazi. Baada ya kugundua changamoto zilizopo kati ya dispensari ya Chabu na Shinji, mganga mkuu wa wilaya Ileje aliweza kufuatilia swala la usajili na kuajiri wahudumu wa afya na mengineyo. Solo registration sio tatizo. Ukishapeleka tu maombi wizarani, ni process kwa sababu ni public health facility. Wanaifanyia immediately na ndio maana wanapeleka fedha MSD. Kwa hiyo sio shida. Tangu programu ya SAMU ianze kutumika Ileje, mabadiliko yameshaanza kuonekana katika jamii na wilaya ya Ileje. Sasa ukichukulia hii tunachosema ward, ni wao wenyewe wanaibua alafu wanaleta. Na sisi tunatenga pesa kulingana na hiyo hali kwa sababu ilikuwa inatupa shida. Ukiwaibulia ile ownership inakuwa haipo. Matokeo yake kwamba hata utunzaji wa ile miradi ilikuwa inakuwa ni shida. Kwa hiyo kuna hiyo kuibua wao wenyewe na kuleta. Mipango yote inaanzia kwenye vituo. Na nikisema vituo ni kwamba watakaa wale wataalamu kwenye zahanati, kwenye kituo cha afya wataainisha mahitaji yao, lakini kuna kamati ya usimamizi ya kituo. Ni lazima ipitie, wakikubaliana ndipo wanatuletea. Alafu hii mipango ya kila siku nani ya utekelezaji ya huduma za afya ya kila siku kwenye kituo pia inakuja kwa mlongo wa kamati zile za usimamizi. Kwa hiyo tunakuja tunaunganisha kwa pamoja, na baada pale tunaitisha kikao cha wafawidhi wote, tunakaa pamoja, tunapanga. Wananchi ndio ambao wanaibua na kuweka vipaumbele vya miradi ambayo wangependa itekelezwe, na mara nyingi inaanza kwenye mwezi wa 9 mpaka 12. Kwa hiyo kwenye ngazi ya vijiji wanakaa kwenye vikao vya husika, wanaibua miradi ambayo wangependa pengine itekelezwe katika ngazi zao. Baada ya hapo ile miradi yote inajumuishwa na kupelekwa kwenye ngazi ya kata. Kata ndio wanaoileta wilayani. Kwa hiyo wilayani mara nyingi tukishapokea ile miradi yote, tunaangalia ameni ukomo wa budget. Tunaangalia na vipaumbele vyao, kwa sababu mathalan mtu anaweza kuwa na vipaumbele 5. Huwezi kumpa vyote. Unaangalia ukomo wa budget, kama ni mradi mmoja au miwili tunaelekeza kule. Lakini kimsingi wananchi wanashirikishwa vizuri kabisa kwenye swala la kupanga na kuibua miradi yao. Kitu ambacho hata serikali inatamani sasa hivi, usimamizi wa rasilimali za wananchi ufanyike na wananchi wenyewe. Kwa sababu hivi itasaidia sana hata watendaji, mambo tunayosikia malalamiko mengi ya watendaji. Wananchi wakiwa aware najua wajibu wao wa kusimamia shughuli zao, itasaidia sana kupunguza vitu vingi. Naweza nikasema sisi mafunzo yale kwa kweli yalitusaidia hasa kwa namna ya kuweza kwanza kusimamia fedha ambazo zinaletwa na serikali, na vile vile kuhakikisha kwamba zinafanya katika malengo ambayo yamekusudiwa, na kufanya ufuatiliaji ule wa karibu kuona kulinganisha thamani ya fedha na jengo lenyewe na majengo mengine au shughuli zingine yawe madaraja iwe nini, kwa sababu mafunzo yale hayakuweza kulenga kwenye zahanati hizo mbili tu, iliweza kulenga kwa manufaa ya maendeleo mengi yanayofanyika katika halmashauri hii. Kwa kweli tunashukuru kwamba shirika la Police Forum limetusaidia sana kwa ajili ya kuleta mabadiliko, maana kuna nyumba fulani ambayo tulikuwa tunajenga ilikuwa haijakamilika. Nafikiri kwa kupata mafunzo ya Police Forum kwa SAMU, yaani kwa ujumla wametupa changamoto nzuri, na hatua nyingine bado ni tunashukuru sana kwa kututengenezea hiyo shirika mpaka linakuja kututembelea mara kwa mara, na kidogo linatupa hata mamko mwingine wa kuhamasisha jamii kwenye jamii nyingine ambayo ni maendeleo, pamoja na viongozi ngazi mbalimbali za wilaya, kijiji pamoja na vitongoji. Ni ushirikiano mzuri kati ya timu ya ufuatiliaji ya SAMU na halmashauri ya wilaya Ileje ndio iliyoweka msingi wa mafanikio ya SAMU wilayani. Jamii inapaswa kushiriki kikamilifu katika kupanga bajeti na kufuatilia ufanisi katika kutoa huduma.
Serikali za mitaa pia ni muhimu ziwape jamii nafasi ya kuhoji na ushiriki kikamilifu katika utoaji wa huduma kwa jamii.